بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواصل الحمد بالنعم ونعم بالشكر. نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه. ونستعينه على هذه النفوس البتاء عما أمرت به. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد يكم حمدي من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمنا أمان متو محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بداية أحييكم بتحية الإسلام ala wahiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Islam, tukiwa tunaendelea na maudhu yetu ambayo inahusiana na elimu, bila shaka mnakumbuka katika kipindi chetu kilichotangulia kwamba tulielezea baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na elimu, hususan tukiangalia umuhimu wa elimu na elimu ipi ambayo inakusudiwa, na tulisema kwamba elimu ambayo itakupelekea kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu ambayo itakupelekea kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa si kuifahamu tu bali kuifanyia kazi. Maana ukiifahamu elimu ukaisoma, lakini bila kuifanyia kazi, vile vile elimu yako kwa mujibu wa riwaya itakuwa ni ujinga. Maana ujinga vile vile una vigawanyo vyake. Sasa dini ya Kiislamu inatuhimiza tutafute elimu, na hiyo elimu tuifanyie kazi. Walakin elimu ya namna gani, au elimu ipi? Elimu ambayo itakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema kwamba haqiqatul ghaia. Sasa Uislamu kama Uislamu, ili watu wasibaki ni wajinga, wasibaki hawajui chochote kuhusiana na Mwenyezi Mungu Mola wao, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema talabul ilmi faridha ala kulli muslimin wa muslima, kwamba kutafuta elimu ni wajibu kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Na hapa ndio maana Uislamu katika masuala ya elimu na hata mambo mengine, Uislamu unatufundisha usawa, si kama wengine wanavyotuhumu Uislamu. Wale ambao wanautuhumu Uislamu ni kwa sababu hawajui, au ndio tunasema kwamba baadhi ya watu ambao labda wanasoma Uislamu, lakini kwa sababu kile wanachokisoma hakiendani na mafundisho ya Uislamu, hakiendani na yale ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ina maana
si kwamba labda ni kujua kitu ambacho kinaendana na uhakika. Toba nina hapa ni katika ujinga. Mfano, wale ambao ni Taliban walipoichukua Afghanistan, wakawa yani wameharamisha elimu kwa jinsia ya kike. Yani wanawake walikuwa hawawezi kwenda kusoma, wanakaa majumbani mwao. Wanaosoma na wenye ijaza ni wanaume. Sasa tunasema kwamba hivi Uislamu hauamrishi hivi? Bwana Mtume anasema ni wajibu kutafuta elimu kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kwa hiyo wale ambao walifanya hivi, walikataza jinsia ya kike kwamba wasisome, ni kwamba hawakusoma elimu ambayo inaendana na nini, na uhakika. Na hivi ndivyo tunavyoelezea kwamba si kila naye ambaye anasoma anafanya nini, anapata ule uhakika wa kile alichokisoma. Bwana Mtume anaendelea katika hadithi hii ndefu, anasema bihi yutau rabba, kwa elimu hiyo ambayo mtaitafuta, basi Mwenyezi Mungu atatiiwa. Sasa hii ni nukta ya msingi kwamba sote kiujumla, wanadamu, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, elimu tunazozitafuta zinatupelekea kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama haitupelekei kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana ni katika elimu, lakini ni si katika elimu ya wajibu. Maana katika elimu vile vile ambazo yawezekana yutabiqul waqi, kuna elimu ambayo ni ya wajibu ambayo inabidi uwe nayo, na kuna elimu ambayo sio ya wajibu. Kwa hiyo elimu ambayo ni ya wajibu kila mmoja lazima awe nayo, ndio hii bihi yutau rabba, kwa elimu hiyo Mwenyezi Mungu anatiiwa. Sasa waweza ukajiuliza kwamba labda wewe tangu uanze kusoma, je, unajua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na katika riwaya hii inasema wabihi tusalul arham, na kwa elimu hiyo basi inakufanya uunde undugu na jamaa zako, si kwamba unauvunja. Ukivunja undugu, ina maana elimu hiyo sio ile ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na toba ni hapa ni katika masala ya akhlaqi, kwamba ukisoma lazima uwe na akhlaqi, uwe na tabia. Riwaya inaendelea kusema wa yu'raf alhalal min alharam, ina maana ukisoma kwa elimu hiyo itafahamika halali na itafahamika haram. Sasa tunaangalia kwamba elimu tunazozisoma, kwamba labda nisome namna ya kuchimba madini na kuya labda na kuyasafisha, sawa, lakini je, nitajua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nitajua kwamba katika hayo labda madini haramu itaingiaje, na ikiingia nifanyeje? Unaona? Kwa hiyo kusoma labda hiyo elimu ya kuchimba madini na kuyasafisha, unaona, ni utangulizi wa kusoma sasa elimu ya uhakika na ya wajibu, kwamba je, hiyo elimu ya madini niliyoisoma, kama haramu itaingia nitaifahamu vipi, na kama nitaifahamu nitafanyaje? Anaona? Na kama nitapata labda pesa ambazo zimetokana na ile haramu ambayo imeingia sikuifahamu nitafanyaje? Sasa hapo tunasema kwamba kuna elimu ambazo ni utangulizi wa kufahamu ile elimu ya uhakika. Sasa riwaya inaendelea kwamba al-ilm imamul amal,
Sasa ukiwa na hiyo elimu ambayo inakusudiwa, basi ikupelekee kufanya matendo, matendo mazuri. Imani, Bwana Mtume anaendelea kusema, wal amalu tabi'uhu, kwamba matendo yanafuata elimu. Sasa anasema elimu hiyo, yulham bihi as-suada, wanapewa watu watukufu, wale ambao nyoyo zao ni safi. Lakini kuna watu ambao nyoyo zao ni chafu, wana elimu. Tunaona watu nchi za magharibi, unaona watu hawana tabia, watu yani wanafanya uovu lakini wana elimu, anaonekana ana elimu. Kiuhakika kwamba elimu inayokusudiwa ina uhakika wake, ile ni elimu dhahiri, kwamba ana elimu, anaenda kuua watu, anaandika vitabu vya kupoteza watu, ile ni elimu dhahiri, lakini sio elimu ya uhakika, kwa sababu ni elimu ambayo kama umeifahamu la dharar, huna madhara, na ukifahamu basi ndo ambao haifai. Ya khayran lakini, ya khayran unzili, ya khayran muhsini. Lakini kuna elimu ambayo usipoifahamu basi hata siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima afanye nini? Akuadhibu. Riwaya inaendelea kusema kwamba wa yuharrimuhu al-ashqiya, kwamba na hiyo elimu Mwenyezi Mungu anaiharamisha kwa wale watu ambao ni waovu. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote ambaye ni muovu anaheshimika eti ana elimu lakini ni muovu, na hamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mulhidin, kafir, la ya'rifu Allah, hamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi elimu alionayo sio ile ambayo ni ya uhakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wale maulama wa, kuna watu ambao wamepewa elimu, na hao ambao wamepewa elimu ndio wanamcha yeye, na wale ambao wamepewa elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, anasema amewainua. Sasa wale ambao wamepewa, ambao wanaonekana wana elimu lakini elimu yao haiwapelekei kufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua kwamba kuna mkono wa nani? Wa Ibilisi. Al-Imam Al-Kadhim alayhi salam anasema wajadtu ilman nasi fi arba, kwamba nimeikuta elimu ya watu iko katika mafungu manne. Anasema awwaluha an ta'rifa rabbaka, fungu la kwanza umfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqida, usome ilmu la aqida, elimu ya imani, na ina mambo mengi ndani yake uyafahamu. Al-Imam anaendelea kusema wathania, na fungu la pili antaarifa ma sanaa bika, na ufahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwa ajili yako, namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuumba, na vile vile ni aqida. Ukiangalia Mwenyezi Mungu alivyokuumba, neema alizokupatia, umshukuru. Lakini kuna watu wengine mpaka wana imani kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Nani aliyekuumba? Nasema baba na mama, kwa sababu ndo kanuni ya ulimwengu mpaka mimi nimefikiwa, yani kanuni ya ulimwengu ilivyo ni kwamba watu wanazaana hivyo mpaka ikafikia zama na ikazaliwa. Ina maana hana itikadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa namna hii anaonekana ana elimu, anaonekana na nafasi nzuri tu katika jamii. Tunasema tusije tukadanganywa na mandhar, ile si elimu ambayo inakusudiwa kwa mjibu wa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ama ukiwa Muislamu ukawa na elimu nyingine tofauti na zile ambazo zinakupelekea kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi
tunasema zile ni utangulizi, inabidi ukamilishe umfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufahamu halali, ufahamu haramu na kadhalika. Thalitha, kigawanyo cha tatu, al-Imam anasema antaarifa ma arada minka, ufahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka kutoka kwako. Ufahamu kwamba zile awamir Mwenyezi Mungu anakuamrisha nini ufanye. Na vile vile kigawanyo cha nne anasema antaarifa ma yukhrijuka min dinika, ufahamu ni yapi ambayo yanakutoa katika dini yako, kwamba ukiyafanya yale ambayo amekukataza, ukiyafanya itakuwa ni sababu ya kutoka katika mila ya dini tukufu ya Kiislamu. Hii ndio elimu ambayo inabidi tufanye nini? Sote tufanye sa'i kwa ajili ya kuitafuta, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu na kadhalika. Al-Imam Ali alayhi salam anasema ta'allamul Qur'ana fa innahu ahsanul hadith, kwamba someni, jifunzeni Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni maneno ambayo ni mema, ni maneno ambayo ni mazuri. Kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema watafaqahu fihi, na hakikisha mnafahamu yale ambayo tunayafahamu, yale ambayo yanapatikana ndani ya Qur'an. Fa innahu rabiul qulub, kwa sababu Qur'ani ni tunasema kwamba ni msimu ambao kama unavyoona ule msimu, tabani katika misimu minne, kuna msimu mmoja ambao yani mazao, mimea inakuwa mizuri, kijani kibichi na kadhalika. Sasa al-Imam anasema Qur'ani ni kama huo msimu ambao ni Rabiul, anasema Rabiul Qulub. Kwa hiyo nyoyo zetu zinafufuka, zinanawiri, zinakuwa safi kutokana na hii Qur'an, kutokana na mafundisho ya Qur'an. Na ndio maana maulama wanasema kwamba Qur'ani pamoja na kuwa kwamba ni kitabu al-hidayah, ni kitabu ambacho kina hidayah, kina uongofu, lakini ndani yake ukiingia utapata elimu. Ukiingia ndani ya Qur'ani kila elimu utaipata. Utakuta Qur'ani imeashiria. Sasa wale wafafanuzi na wale ambao wanatafsiri Qur'ani basi watapanua zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, lazima tufahamu kwamba elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka ni ipi, ili tuingie pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifia kwamba katika waja zake wale ambao wanamaabudu kiuhakika ni wale ambao wamepewa elimu, na hao hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawainua kidaraja. Al-Imam Al-Kadhim alayhi salam vile vile anasema tafaqahu fi dinillah, yani kuweni wabobezi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal fiqha miftahul basira, hakika fiqhi, kufahamu sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ufunguo wa kuona, wa kufahamu mambo mengi. Wa tamamul ibada, na ndio ibada ambayo imetimia ndugu zangu wa Islam. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba Waislamu wote au umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lazima wahakikishe wanawafundisha watoto wao na wao wenyewe, tunasema kwamba ilmul anbiya, ile elimu ambayo walikuwa nayo manabii, na hiyo elimu ni ashraful ulum. Ufahamu aqida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufahamu sheria ili uishi katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe unafahamu sheria, ufahamu makatazo na ufahamu awamir
maamrisho. Kisha lazima ufahamu akhlaq, uwe na tabia nzuri. Namna gani utaweza kuamiliana na jamii, utaweza kuishi na jamii kwa tabia ambazo ni nzuri. Sasa hapo utakuwa umeweza kuipata elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Ama elimu nyingine kama nilivyosema ni vitangulizi ambavyo vitakupelekea katika elimu hii kilele. Wa ila kama hutofikia kilele, na kilele kama nilivyosema kwamba ni hii elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu al-anbiya, ukaishia katikati bila kukamilisha, basi kile kipande ambacho umekichukua basi kitageuka kuwa ni ujinga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fiyattabi'una ahsana, wa ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا مقلب القلوب والأبصار.